Now, Kenya's public debt stands at over 4 trillion shillings, raising concerns that we might not be able to pay. The government has continued to take big loans, ignoring warnings of a possible economic crisis. As we look to the future, some people are more concerned than others. Take a look. Nini baya? Ay. Nini? Unye. Wezi nifanya hivi bana. Nini? I thought you were a brother. What do you mean? What is this? Eh? Unajua nilikuwa around nikapita kwa rotich wa treasury. Eh. Huko ndio nikachukua hii list ya zile country umekopa. Na kwani kuna shida? Sasa, si tulisema ukope ukiniwachia mahali mimi nitakopa nikiingia 2022. Ah. Sasa umekopa dunia yote. Eh? Sasa nikiingia nitakopa wapi? Unataka kuniwachia madeni 2022. Ah, hako nikadeni kadogo. Sasa tu. Wewe, kadogo aje. Sasa, unajua, mimi nilifikiria utakopa Europe, World Bank, African Development Bank na China peke yake. Eh? Umeanza kuniruka na ujaingia 2017. Na je ukiingia? Ah, wewe, Ruto de wacha mambo mingi jameni. Ay! Gai. Unye? Nini? Yani umekopa mpaka Zanzibar? I can explain. Explain what? Zanzibar ni ya kina Sipisu na kina Duale, wali kula mafruit na hawa kulipa. Lakini usijali, sijakopa Zimbabwe. Ujakopa Zimbabwe aje na nimeiona kwa list. Wapi? Koja. Wapi yo? Onesha. XYZ. Sindio hii hapa? Hii ni nini? Zimbabwe. Oh, nimekumbuka. Kuna pesa wanililipia ya hoteli. Tukiwa kwa conference ya AU huko. Ni Mugabe alilipa hiyo kitu. Hii ni nini sasa? Sign hapo. Nini tena hii? Kusema hakuna kukopa tena, my friend. Ndio mimi nibaki na mahali pa kukopa nikiingia 2022. Jameni. Kwani uniamini jameni? Ndugu yangu. Wewe unakumbuka vile ubako walifanyia Rao after 202? Asiwezi fanya hivyo. Sitaki kuende hivyo. Utaniwacheaje gava kama sina mahali pa kukopa? Ati unaniwachia Haiti peke yake. Haiti. Sasa Haiti. Iko wapi hata kwa mafu? Siko huko Haiti. Wewe sign hapa bwana. Awe leta basi. I will look at it alafu tutadiscuss baadaye. Maneno. Yeah, at least bwana. At least. Huyo anafikiria pia atakuwa president. Wewe. Unye. Ati umesema nini?